Yes, bara mambo vipi? Ujambo na karibu media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo tunaendelea kumekea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baadhi ya dada taifa Othef Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumpa ushauri mwanadada Wema Abraham Sepetu aka the Tanzania Sweetheart. Hii ni baadhi ya taarifa ya picha pamoja na video clip kuenea kwa mtandao wa kijamii zikimuonesha msanii mkongwe. Hapa namzungumzia mwanadada Lady D bana kuonekana akiwa na ujauzito, na wote tunafahamu kwamba mlembo mwanadada Lady D bana shida ambayo amekuwa akiteseka nayo ndio shida ambayo ilikuwa ikimtesa pia mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa kwamba wote wawili bana walikuwa hawazai, kwa kwamba Lady D ni muda mrefu amekuwa akisumbuka namna ambavyo angeweza kupata ujauzito, lakini Mungu amemjalia. Lakini kwa upande wa mwanadada Wema Abraham Sepetu bana tulimsikia mwenyewe wiki zilizopita akitangaza kusema kwamba amehangaika vya kutosha, lakini tayari amemwachia Mungu kwa sababu anayoyafanya Mungu huwa hayana makosa. Mipango ya Mungu siku zote huwa haina makosa, na lolote lile ambalo Mungu amelipanga linakuwa na sababu zake. Kwa hiyo huenda Mungu ameamua Wema aondoke duniani bila kupata mtoto, na umri aliokuwa nao kiukweli Wema amenyanyua mikono mbinguni kusema kwamba asante Mungu, hataweza kubeba ujauzito tena. Nicole mbali zungumzia mwenyewe mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kuonekana kwamba amehangaika vya kutosha na hana uwezo wa kubeba ujauzito. Sasa kwa upande wa mwanadada Lady D, kutokana na hizi picha pamoja na video clip ambazo zimesambaa kwa mtandao wa kijamii zikimuonesha kwamba tayari ana ujauzito, kiukweli zimekuwa faraja sana kwa baadhi ya mashabiki lakini pia wameendelea kumpongeza mwanadada Lady D, lakini vile vile wameendelea kumwambia mwanadada Wema kwamba asikate tamaa kwa sababu majibu ya Mungu huwa yanakuja taratibu taratibu. Sasa kwa haya ambayo yazungumza yeye Wema, basi iwe kama funzo hivi kwa upande wa hiki ambacho kimetokea kwa mwanadada Lady D, kwa sababu hata maandiko matakatifu alikuwa akizungumza kusema kwamba Ibrahim na Sara bana, Sara alikuwa anasumbuka sana na ujauzito na amekaa muda mrefu bila kupata mtoto mpaka alikata tamaa, kama hivi mwanadada Wema anavyozungumza kwamba amekata tamaa, lakini mwishoni kabisa wakati wa uzee wa mama Sara aliweza kubeba ujauzito, kwa maana kwamba Mungu alimuonesha aina ya ukuu alionao, lakini pia Mungu alimuonesha namna ambavyo ana uwezo wa kutenda kwa mtu yote kwa sababu yeye ni mkuu. Kwa hiyo very sure kwamba kwa haya ambaye amemtokea Lady D, mwanadada Wema Abraham Sepetu bana asikate tamaa, kwa sababu wengi walitarajia kuwa mwanadada Lady D atakufa bila kupata mtoto, lakini Mungu alivyomwema. Tumeona sasa picha ambazo zinasambaa pamoja na video clip zinamuonesha mwanadada Lady D kwamba tayari ana ujauzito bana. Sasa kwa haya ambayo yazungumza baadhi ya mashabiki, alimfanya pia mwanadada Mange Kimambi kama vile atoe ushauri hivi kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kumwambia kwamba ili uweze kupata mtoto, ili uweze kubeba mimba, shoga yangu, ni kushauri tu kwamba unajua wewe, mimi nakufahamu vizuri sana kuliko hawa ambao wamekuwa kizungumza kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kabla ya kuondoka Tanzania mtu pekee ambaye nimekuwa naye kwa muda mrefu ni wewe Wema Abraham Sepetu. Umetoa mimba nyingi, nalifahamu hilo, lakini pia umekuwa na tendency ya kusamini sana ujana kuliko kuyaona ya mbele yako. Sasa haya ambayo yanakutokea itoshe tu kusema kwamba umeyataka wewe mwenyewe, na muda mrefu sana nimekuwa nikizungumza kwa mtandao wa kijamii, wengi wamekuwa kiniataki kuona kwamba sijui labda nakuchukia, sijui labda sikupendi. Itoshe tu kusema kwamba shoga yangu, wewe mwenyewe unafahamu vile ambavyo mimi nakupenda, na kiukweli ni muda mrefu sana tumekuwa na urafiki mimi na wewe tokea nipo huko Tanzania. Sasa nikushauri tu shoga yangu, ili uweze kupata ujauzito kama alivyopata Lady D, kitu ambacho unatakiwa ni kwamba kwanza unatakiwa uwe na nidhamu. Wema Abraham Sepetu huna nidhamu kabisa, na umekuwa kidiliki kwenye mitandao ya kijamii ukizungumza kauli mbalimbali ambazo kiukweli zimekuwa zikiwachukiza baadhi ya watu, lakini pia baadhi ya ndugu zako. Umekuwa ukizungumza kusema kwamba unamthamini mbwa wako Manu kuliko watoto wa ndugu zako. Sasa kitendo hiki bana kimekuwa kikiwaumiza sana wenzio. Sasa unamthamini vipi mbwa kuliko binadamu? Kwa hichi kitendo bana kiukweli kimewafanya watu wakuone kwamba unadhalau, na lakini pia wale maadui zako ambao hawatamani kukuona ukiwa na ujauzito wamekuwa wakikuombea mara kadhaa kwamba uendelee kubaki hivyo bila ujauzito. Ndio bana Mungu anasikiliza dua zao kuliko hata dua yako wewe, kwa sababu wenzako ni wengi, wewe uko peke yako, na pia Mungu anaangalia kwa hiki ambacho umekuwa ukifanya kwa mtandao wa kijamii kuwadharau watoto wa ndugu zako, sema kwamba mbwa wako ana thamani kuliko hawa watoto wa ndugu zako. Kiukweli inatakiwa upige magoti uombe radhi ndugu zako kwa haya ambayo uliyazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachana hilo, Wema una shida moja hivi kwamba umekuwa ukimdharau sana mama yako, kile ambacho umekuwa ukikuambia, kile ambacho umekuwa ukikushauri. Kwa hiyo ninachokushauri shoga yangu ni
ni kwamba nenda ukamwangukie mama yako mzazi, umuombe radhi kwa yale yote ambayo umekuwa ukimdharau kumtoka jamii, kwa sababu hiyo ni laana ambayo imekuwa ikikutafuna muda mrefu sana. Umekuwa ukimdharau mama yako, na mama ni Mungu wa dunia bana. Wengi tumeona kwamba kama vile tumekuwa tukiwaona wazazi wetu ni watu wa kawaida, lakini tosha tukisema kwamba wazazi wetu wamekuwa wakitutesekea sana, na ndio maana wakituombea kwa Mungu ni rahisi sana sisi kupokea yale ambayo wao wamekuwa wakiomba. Lakini kwa upande wa Wema amekuwa akimdharau sana mama yake, kwa hiyo inatakiwa aende akamwangukie mama yake, amuombe msamaha ili aweze kupokea haya ambayo anayahitaji. Lakini kama itashindikana hayo, basi ni ngumu sana Wema kupata mtoto, kwa maana kwamba atakuwa tu anawaona hao wenzie ambao wametoka na kipindi cha nyuma huko wanapata watoto, alafu yeye anashindwa kupata watoto kutokana na hayo. Lakini pia Wema amemshauri Mange amemshauri Wema kwa kumwambia kwamba Wema bana inatakiwa azunguke kwa madaktari bingwa, lakini pia azunguke kwa wachungaji mbalimbali kisirisiri, wanaweza kumsaidia na pia akabeba ujauzito. Lakini pia asiwe mtu sana wa kushare mambo yake kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu Wema bana ni miongoni mwa wasanii ambao ni rahisi sana mambo yake kufahamika kwa mitandao ya kijamii kuliko mwanadada Lady D, kwa sababu ili ujue mambo ambayo anafanya Lady D inatakiwa umfuatilie kwa kweli. Lady D sio mtu wa kuweka public mambo yake, na hata hizi video pamoja na picha huenda kuna mtu tu ambaye amezivujisha, lakini yeye mwenyewe Lady D ni ngumu sana kuweza kuvujisha hivi vitu. Kwa hiyo dhahiri kwamba inatakiwa afuate mfano wa kuiga kutoka kwa mwanamama Lady D, na pia atafanikiwa na haya ambayo nimemshauri Wema, atapata ujauzito. Lakini nje na hapo ni ngumu sana Wema kupata ujauzito. Ni kile ambaye amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok, kama vile kumshauri hivi mwanadada Wema Abrams Petu. Hii ni baada ya taarifa kuenea kumtoka jamii kwamba mwanamama Lady D bana tayari ni mjamzito. Sasa Wema amebaki yeye tu peke yake, maskini ya Mungu, na Mungu anaweza akamsaidia endapo kama atafuata haya ambayo Mange Kimambi amemwambia mwanadada Wema Abrams Petu. Ni jambo ambalo kwa likitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Nini ambacho unaweza kumwambia mwanadada Wema Abrams Petu juu ya hizi taarifa za mlembo mwanamama Lady D bana kupata ujauzito? Naamini kwamba naye Wema Mungu atambariki, siku moja atapata ujauzito kama mwanadada Lady D ambaye amekuwa akiteseka kwa muda mrefu bila kupata mtoto, lakini uzeeni Mungu ameamua kumuonesha ukuu wake. Mdrop comment hapo chini, lakini pia dondosha neno lolote la faraja ukimshauri mwanadada Wema Abrams Petu juu ya haya ambayo amekuwa akiyapitia, na unaamini kwamba ni kweli kinachomfanya Wema asipate ujauzito kutokana na dharau ambazo amekuwa akionyesha ndugu zake, kutokana na kumdharau mamake mzazi, lakini pia alitoa mimba nyingi kutokana na mambo ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Drop comment hapo chini kwenye comment section juu kama unasogezea. I hope mmeenjoy tufikia, fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo pengine kale kuna trend hapa Babo Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Barojist Andrew, the most expensive presenter from Babo Media. Baki nasi for more update, maana Babo Media ni kituo chako bora kwa kupatia updates zote kali za mastaa ambao wanapenda ndani na nje nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ili uendelee kupata mfululizo wa habari zetu ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of Barojist Andrew, the most expensive presenter from Babo Media. Baki nasi for more update.